Naam, ujambo mpenzi mtazamaji na karibu kwa runinga ya Mwanzo. Mimi nafahamika kama Kevin Sewe na hii leo ni siku ambayo upinzani nchini Kenya umetangaza kwamba hivi karibuni utakuwa ukielekea katika barabara ama utakuwa ukielekea barabarani kwa maandamano. Nitakuwa nikujuza ni kwa nini wametishia kuingia barabarani, na vile vile nitakuwa nikujuza taarifa kuhusiana na uchaguzi wa viongozi kadha wa kadha wa chama cha upinzani nchini Tanzania Chadema, ambayo inaendelea maeneo kadha wa kadha katika taifa la Tanzania. Na vile vile kumbuka ligi kuu ya klabu ya mabingwa barani Europa inarejea jioni ya leo katika michuano ya robo finali, ambapo kuna mechi kadhaa ambayo itakuwa inachezwa jioni ya leo. Taarifa hizi na zingine zinakujia kwako moja kwa moja katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, YouTube, Instagram pamoja na Twitter. Tuanze na ni kwamba chama kikuu cha upinzani nchini Kenya kimetishia kujiunga na mgomo wa madaktari ambayo inaendelea nchini kama ishara ya kuonyesha mshikamano wa pamoja. Kwenye mkutano na wanahabari, viongozi wa upinzani wakiongozwa na aliyekuwa makamu wa rais nchini Kenya Kalonzo Musyoka wamesema iwapo serikali hii itawasikiza madaktari, basi hawatakuwa na jingine ila kuelekea barabarani na kujiunga na madaktari katika mgomo wao ambao kwa sasa umedumu kwa takriban siku 22. Madaktari nchini Kenya wamekaidi agizo la serikali ya kutangaza mgomo wao ni kinyume cha sheria na kuwataka kurudi kazini mara moja. Leo madaktari hao wamefanya maandamano ya amani wakisisitiza nyongeza ya mishahara na mazingira bora ya kufanyia kazi. Mgomo wa madaktari na wahudumu wengine wa afya umepigwa jeki na mbunge wa Embakasi Babu Owino, ambaye amewasihi kukaa ngumu na kusimama kidete kwa ajili ya haki na maslahi yao. Jana nilisikia Ruto akiongea ya kwamba ana pesa ya kulipa madaktari. Tunaambia madaktari, kesho mmeweka maandamano. Hiyo maandamano iendelee, kwa sababu huwezi kutuambia kama rais ya kwamba una pesa na saa yenye unavaa ni ya milioni 10. Uza hiyo saa, lipa madaktari. Huwezi kutuambia kama rais kweli ulisema, Biblia inasema ya kwamba venye alisema ya kwamba baba anafaa awachie watoto wake urithi nzuri, good inheritance by investing. Si kweli? And the same Bible says in Matthew 7:9-11, Biblia inasema ya kwamba if your son asks for bread, do you give him a stone? And if a son asks for fish, do you give him a snake? Kwa hivyo watoto wako ambao ni madaktari wameuliza, wapatie samaki na wapatie mkate, wapatie pesa. Hii Kenya ina pesa. Hii Kenya ushuru uliongeza, saizi unapata pesa mingi. Hii Kenya ulienda nje ukachukua deni, tafadhali pesa saizi iko wapi? Kwa hivyo lipa madaktari ili watu wetu wasikufe pale hospitali. Ukienda katika hospitali watu wanakufa kwa sababu hakuna madawa, hakuna madaktari, hakuna matibabu. Kwa hivyo wewe kama rais, wacha kila kitu ambao unafanya, shughulikia wananchi wa Kenya. Na ifai utoke hii Kenya kama kuna shida hii Kenya. Si ni kweli? We have established this morning that over 500 Kenyans have lost their lives following the doctor's strike. You may even want to compare that to Shakahola. And it looks like nobody seems to care. We are here to say you will care, because if you don't, we are going to come back to this podium and make further statements with regard to showing solidarity with the Kenyan doctors. We are consulting. We are consulting, and if they do not stop this strike, obviously Kenyans are free to join. Yeah. Yes, and apparently the only language I understand ni kwenda kwa mitaa. Yes. Perhaps just to add, you know,
there's been a development when the CS Kindiki outlawed the strike, meaning beginning tomorrow we might start seeing tear gas. We saw what happened to the leader. There was a projectile that hit his head. God forbid if it had hit the wrong corner, probably he would not be with him. And as Mio were saying, it is their constitutional right under Article 37. And if this government, instead of addressing the problem, the root cause of this, is going to use tear gas and force against the doctors and force them off the streets, as Azimio were ready to come out to stand with them. Siku ya Jumapili, Rais William Ruto akiwa katika ibada maalum mjini Eldoret alitangaza kuwa serikali haina pesa ya kuwaongeza mishahara madaktari na kuwataka kuwa wangwana na kurejea kazini, kauli ambayo wahudumu hao wamepinga vikali. And I am telling our friends, the doctors, that we mind about them, we value the service they give to our nation, but we must live within our means. The resources we have are only sufficient to pay 70,000 shillings for intern doctors. It is not a salary, it is a stipend for only 1 year, and then they will be employed. And we want all our doctors, all our doctor interns to be taken in, and that is why we are going to spend the resources that we have to make sure all the 1,500 plus or minus doctors, all of them are absorbed at once, and we have the resources to make sure that they are absorbed at what we have offered as government, because as a nation, we must live within our means. And we are going to have a bigger conversation. Leo ni siku ya 22 tangu mgomo wa wahudumu wa afya uanze, na wameapa kutorejea kazini licha ya serikali kutishia kuwasimamisha kazi. Sasa imefika ile wakati ya kuweka chini madarau kwa madaktari. We have inherited more from our forefathers fighting against contempt. Tayari baadhi ya wabunge wakiongozwa na mbunge Babu Owino wametishia kupeleka mswada wa kumuondoa waziri wa afya Bi Susan Nakumicha ofisini. Kevin Sewe, Mwanzo TV. Naam, tukisonga mbele ni kwamba mwenyekiti mpya wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Tanzania bara katika mkoa wa Mbeya, Bwana Pius Masaga Kaloli ameahidi kuhakikisha kwamba anaganga majeraha na kuunganisha wanachama wa chama hicho ili kuhakikisha kinakuwa imara zaidi. Amesema katika uongozi wake atashirikiana na wenzake kufanya kazi kwa bidii na kukijenga chama cha Chadema zaidi, ama chama hicho kuanzia mahali alipoachia mtangulizi wake Bwana Joseph Mwasote almaarufu Mchaina. Ninajua chama hichi kimebeba matumaini wa Tanzania wengi. Wanakitegemea siku moja kije kichukue dola. Siwezi kufanya mzaa na chama hichi, na niwahakikishie wana Mbeya kwamba Mbeya iko salama, Mbeya sasa itakwenda kushaini. Mimi nina tabia ya kuongoza kumtanguliza Mungu mbele. Kwa hiyo naamini Mungu ataenda kuongoza Mbeya na Chadema itakuwa salama. Na nawahakikishia ni salamu kwa Chama cha Mapinduzi. Kama leo nisingeshinda, maana yake ni kwamba wangekuwa wamefaidika. Sasa hawajafaidika, maana kazi wanayo. Ni msako nyumba hadi nyumba kuhakikisha tunashinda serikali za mitaa, msako kata hadi kata kuhakikisha tunashinda udiwani, kura za wabunge pamoja na rais mkoa wa Mbeya. Mimi ni kiongozi kijana, msiwe na wasiwasi. Hata Daudi aliposhika mamlaka alikuwa ni kijana mdogo sana, lakini aliweza kufanikiwa kwa sababu alimtanguliza Mungu. Kwa hiyo Mbeya tumeshinda, majeraha na Chadema Mbeya na kwenda kuponywa. Tunakwenda kuungana kuwa kitu kimoja na tutatengeneza timu ya ushindi Mbeya ambayo kila mmoja. Naam, tuelekee Marekani, na ni kwamba mamilioni ya Wamarekani wa Mexico pamoja na wananchi kutoka taifa la Canada na siku ya Jumatatu walishuhudia tukio kubwa la kupatwa kwa jua, ama ukipenda solar eclipse. Wananchi walishuhudia tukio la kipekee la giza kutanda mchana na kufanya mchana uonekane kama usiku. Hii ni baada ya mwezi, dunia pamoja na jua kukaa katika laini moja na kufanya mwezi kuzuia mwanga wa jua kwa takriban
dakika 4. Velo así a simple vista. Sí, o sea, voltearlo. Kote Marekani, Mexico na Canada, ndani ya utepe wa ardhi wenye upana wa maili 155 na urefu wa zaidi ya maili 4,000, makumi ya mamilioni ya watu walinyoosha shingo zao, wakainua vichwa vyao angani na kutazama kwa mshangao mchana ukigeuka kuwa usiku. Kulikuwa na kukumbatiana, majonzi ya furaha, watu wakiutazama mwezi ukilifunika jua kikamilifu na kuutumbukiza bara la Amerika gizani kwa muda mfupi. Kile ambacho wengi walikiona Jumatatu kilikuwa ni jambo lisilo la kawaida kwa maisha yao, mwezi unaosonga katikati ya dunia na jua ukizima mwanga wake katika kupatwa kabisa kwa jua na mwezi. Baadhi walikuwa wamejitandaza kwenye nyasi wakinywa mvinyo kwa raha, huku wengine wakitazama tukio hilo kupitia darubini kubwa. Biashara vile vile zilinoga kwa baadhi ya wauzaji miwani maalum ya kutazama kupatwa kwa jua. Tukio hilo lilifanyika mwendo wa saa 9:30 mchana masaa za Amerika. Like everything kind of go dark, and I'm expecting to see kind of the moon go in front of the sun, you know, the classic stuff. I come from like a science background, so for me it's more about the science. So it's going to be an extraordinary experience, but I don't think it's going to be like a life-changing experience. Yeah. It may be just like a little overwhelming, something that you're experiencing with the solar system, that there's this large body that's passing in front of the sun. I mean, and that we predicted, it's been happening for thousands of years, and it's just the overwhelming part of it, I guess. And you can look at the sun, and it blacks out the sky, and it's not going to burn a hole in your corneas, and those things that feel so impossible, but in this huge vast universe, but it's happening right here. Katika elimu ya jiografia ni kwamba siku hiyo giza utanda mchana na kufanya mchana uonekane kama usiku. Hii kitaalamu huitwa solar eclipse, yani kupatwa kwa jua. Kupatwa kwa jua kunatokana wakati mwezi unafunika jua. Tokeo lake ni kupungua kwa jua hadi kutoonekana tena na kufika kwa giza wakati wa mchana. Muda wa kufunikwa kabisa kwa jua ni dakika chache tu. Kupatwa kwa jua kunatokea kama dunia, mwezi na jua zinakaa kwenye mstari mmoja mnyoofu, yani wakati mwezi unapita katikati ya dunia na jua. Na mtusonge mbele, na ni kwamba taifa la Kenya limetangaza tarehe 10 mwezi Aprili, yani hapo kesho, kuwa siku kuu ya kuadhimisha sherehe ya Eid ul-Fitr. Eid ul-Fitr ni siku kuu ya kwa Waislamu ambayo inaashiria mwisho wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kenya imetangaza Jumatano Aprili 10 mwaka 2024 kuwa siku kuu kuadhimisha sherehe ya Eid ul-Fitr. Eid ul-Fitr ni siku kuu kwa Waislamu ambayo inaashiria mwisho wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambayo ni ya 9 kwa kalenda ya Kiislamu. Tangazo hilo lilichapishwa katika gazeti rasmi la serikali na waziri wa usalama Kenya Profesa Kithure Kindiki siku ya Jumanne asubuhi. Samia Allahu liman hamida. Sherehe hiyo huanza kwa sala maalum inayojulikana kwa jina la Eid, inayowasilishwa mapema asubuhi baada ya kuonekana kwa mwezi. Kutokana na hayo, Rais William Ruto amewaomba Waislamu kote nchini kutumia siku kuu hiyo kuiombea taifa pamoja na viongozi wake. Ruto alikuwa akizungumza jana jioni katika ikulu ya Nairobi alipokutana na kundi la Waislamu kwa chakula cha jioni almaarufu kama iftar. Katika nafasi mlio nayo ya kufunga na kuomba, mimi nawaomba na nawasihi muombee taifa letu la Kenya. Mtuombee sisi tulio na nafasi ya uongozi katika taifa letu la Kenya, kwa sababu mbali na kuitwa mheshimiwa ama excellency, bado sisi ni binadamu
na tunahitaji Mungu atusaidie ndio tuweze kufanya mapenzi ya Mungu na kutimiza haki kwa Wakenya wetu wote. Waislamu walianza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan tarehe 11 mwezi Machi mwaka huu wa 2024. Na mtuelekea maeneo ya Mwanza na nikuwa mkuu mpya wa mkoa wa Mwanza Bwana Said Mtanda amewaagiza viongozi wa halmashauri za mkoa huo kuhakikisha kwamba wanaweka madawati ya kusikiliza kero za wananchi, ikiwa ni pamoja na kutatua changamoto zinazowakabili wananchi hususan katika mkoa huo wa Mwanza. Kwa hiyo ninawasisitiza tutafute vyanzo, tuvisimamie vyanzo vya mapato kikamilifu. Wakati tunafanya hivyo pia tusiwe kero, tutoe elimu kwa wananchi waelewe hakuna nchi ambayo itaendelea bila kulipa kodi. Na hapa nasisitiza sisi watumishi wa umma kuwatendea haki watu, kuwatendea wema watu. Wema ni hazina na ubaya ni hazina. Chagua mwenyewe. Katika uwajibikaji ni lazima tutekeleze majukumu yetu kwa wakati. Tusiwe na kona kona. Tusiwape masharti tunaowahudumia. Kuwapa masharti maana yake ni kujikaribisha na rushwa. Na rushwa si haki yako. Hapa mkoani pia ningependa tuwe na dawati, kero zinapokelewa, zinafanyiwa kazi. Lakini pia huwa ninapenda kujua mambo makubwa na madogo. Inawezekana mnafanya kazi mzuri kero zikaisha, lakini lazima taarifa nisome. Lakini pia msirestrain kukutana na watu. Msiseme mkuu yuko bize, mkuu ana mambo mengi, mnanifanya nisiwe karibu na watu. Wakurugenzi, simamieni rasilimali watu kwenye halmashauri zenu. Watu wachape kazi, waache maneno. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukuhakikishie maagizo yako tutayatekeleza kikamilifu, lakini pia tuombe moja kati ya majukumu yako pia ni kutulea. Kwa hiyo tunapokuja tumekutana na changamoto zinaumiza kichwa, mkuu, kuna 1, 2, 3 zinatutatiza, tunaomba mwongozo na ushauri. Naomba utupokee na usichoke. Na katika habari za michezo ni kwamba michuano ya klabu bingwa barani Europa zinarejea usiku wa leo, ambapo mechi mbili zimeratibiwa kucheza. Katika mchuano wa kwanza, klabu ya Arsenal ya Uingereza itaialika Bayern Munich ya Ujerumani katika uwanja wa Emirates jijini London. Na ni kwamba mechi hiyo itakuwa ikianza mwendo wa saa 4 kamili saa za Afrika Mashariki. Kisha mechi ya pili itakuwa ni kati ya Real Madrid na Manchester United katika uwanja wa Santiago Bernabeu katika mji wa Madrid. Na mtazamaji, mechi hiyo ambayo nimesema ya Manchester City kunradhi si Manchester United itakuwa ikianza mwendo wa saa
saa 4 usiku masaa ya Afrika Mashariki. Ni hayo tuliweza kuandalia jioni ya leo. Mimi nafahamika kama Kevin Sewe, na taarifa hizi vile vile unaweza kuzipata kwa mitandao yetu ya kijamii Facebook, YouTube, Instagram na Twitter. Kwaheri kwa sasa.